Habari, karibu jikoni kwa mama Saumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Na kama ni mwenyeji inamaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tuoke keki laini tamu na ya kuchambuka na bila kutumia vipimo maalumu kama vile mizani au vikombe vya kupimia. Karibu sana. Naanza na sukari. Sukari nimepima kwenye hicho kikopo cha Prestige chini ya huu mstari hapa. Na kwenda kuisaga ili ilaisishe kazi, lakini kusaga sio lazima, unaweza kaika hivyo hivyo. Hii ni sukari iliyosagwa. Baada ya hapo naenda kuandaa sufuria ya kubekea na ipakaza siagi pamoja na unga wa ngano ili baadaye baada kuoka keki yetu tukija kuitoa iweze kutoka vizuri. Baada ya hapo nakwenda ku preheat oven, itasaidia keki kuanza kupanda na kuiva vizuri. Baada hapo na kwenda kuchekecha unga wa ngano. Unga wa ngano nimetumia kikopo kile nilichopimia sukari, lakini chenyewe nimekijaza kidogo kuliko sukari. Nimeweka baking powder kijiko cha chakula, lakini sikuweka lumbesa au ushungi. Nimeweka kiasi alafu nachekecha hapo. Baada ya kuchekecha unga vizuri na uchanganya ili baking soda changanyike, na sasa nachukua bakuli nyingine naweka vijiko vinne vya siagi. Nimetumia vijiko vinne vya siagi. Napiga au navilainisha hivi vijiko vinne vya siagi kwa kutumia whisk mpaka siagi ilainike kama hivi. Unaweza kutumia mashine, mwiko na vitu vingine. Siagi kishalainika kama hivyo, sasa naweka sukari ile niliyoisaga kidogo kidogo. Kama nilivyosema, unaweza kaweka tu sukari isiyosagwa. Na ikalainika tu, ila utapiga piga muda kidogo. Na baada hapo namalizia basi ile sukari iliyobaki, maana niliweka kidogo kidogo. Na baada sukari kuchanganyika na siagi na kuwa nyeupe kama hivi, sasa nitakwenda kuweka mayai. Naenda kuweka yai moja moja. Na nimetumia mayai matatu. Hilo ni yai la kwanza nimelichanganya, naweka yai la pili na changanya. Na nitamalizia kuweka yai la tatu. Lakini unaweza kutumia manne kama mayai yako ni madogo. Hapo naika ladha ya vanilla. Pia nilikuwa na maganda ya limao ambao nimeyasaga na yenyewe pia naweka, yanapendeza sana. Keki inakuwa na ladha nzuri, harufu nzuri na tamu. Baada ya kuchanganya basi hapo unaweka unga. Naika unga nimeweka mara mbili, nimeweka mara ya kwanza nitaikoroga hii mpaka yote, yani ngano isionekane, yote ingie kama hivyo, ingie kwenye ngano izame humu. Na hapa sasa nitamalizia ngano iliyobaki. Na hapa ndio tunapata mchambuko mzuri wa keki. Ukiweka mangano mengi, hii rojo ikawa nzito sana, basi keki yako itapanda kwa shida, kwa hiyo haitachambuka vizuri. Lakini ukiweka ikawa level, ikawa mwepesi mwepesi kiasi, basi keki yako itakuja kuchambuka vizuri baada ya kuiva. Kwa hiyo tusijaze mangano mengi hapa. Mimi nimeona hivi inatosha. Kwa vile nimetumia kile kipimo cha kikopo, imekuwa vizuri, imetosha. Na hapo na ugawa kidogo, nataka niweke na kokoa kidogo. Nilimisi ladha ya kokoa na ladha ya vanilla kwa pamoja. Kwa hiyo nimegawa hapo kuweka kokoa, naweka vijiko viwili vya unga wa kokoa kwenye huu mchanganyiko niliougawa. Kisha na uchanganya vizuri kokoa changanyike kwenye huu mchanganyiko kama hivi. Na hapa sasa nakuja kuweka kwenye baking tin. Nilikuwa nataka chini ya keki kuwe kuna hii kokoa, alafu juu kuwe kuna hii vanilla, lakini unaweza ukaanza vanilla chini alafu kokoa juu. Naweka hapo. Na kama unataka keki kubwa, unaweza ukachukua hivi vipimo ukavidabo, ukaweka mara mbili, mara tatu, mara nne. Lakini mimi nilikuwa nataka tu ya kula kidogo. Nimeweka kama hivyo ambavyo umeona. Basi nimeweka mchanganyiko wa kokoa, sasa juu namalizia mchanganyiko wa vanilla. Naweka hapo na kisha na usambaza au naziba vizuri ili huu mchanganyiko wa kokoa usionekane, nimeweka kwa chini. Baada ya hapo napiga piga sufuria yangu ili kuondoa hewa ili keki isitoke ina vitobo vitobo. Baada ya hapo naenda kuoka kwenye oveni yetu ambayo tulishaiwasha, tukumbuke. Naoka kwa moto wa 180 dakika 45, moto unawaka juu na chini kwenye oven. Lakini pia na keki za mkaa hapa, linki ipo kwenye description box, unaweza ukaangalia kupika kwenye mkaa.
Baada ya dakika 45 basi keki yetu ilikuwa ipo tayari kama hivi. Ilikuwa nzuri, ilikuwa laini, inaonekana vizuri, haina kitambi, haija sink, yani haijatumbukia chini wala haijapasuka pasuka, na wala sijatumia vipimo maalum sana, ni hicho kikopo tu ndo ambacho nimekichagua kupimia na vijiko. Basi keki yetu inaonekana kama hivi, na naiacha ipoe kwa ajili ya kuikata ndani, tuone ndani itakuwaje au imekuwaje baada ya kupoa. Basi hapo naanza kukata, na ilikuwa ni keki laini, laini sana na ni tamu. Ilikuwa kama hivi. Mchambuka vizuri, ladha nzuri na ni laini. Kama ni mgeni hapa, ni kukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Naletaga mapishi mbalimbali ya keki na vyakula vingine. Keki yangu ilikuwa nzuri na ilikuwa na ladha nzuri pia. Tamu kama hivi. Kama umependa hii video, basi tafadhali like. Pia nilikuwa nimeandaa rojo ya chocolate kwa kutumia kokoa. Jinsi ya kuandaa hii nimeweka link kwenye description box na nimeimwagia hapo. Hii ni option, sio lazima, lakini mimi nilikuwa nataka. Nimeimwagia hapo, ilikuwa tamu sana, ilikuwa keki nzuri sana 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 sana. Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa, usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.